Sio kwa hali hii, kila siku muhindi uchane mkeka tu. Hata kama biashara ngumu ndo uchane mkeka, basi 500 kwa 200. Babu mjaja vipi we, mbona lia we? Muhindi. Muhindi kafanya nini sasa wa muhindi? Ila siku ananila yetu babu. Ah, sasa hicho ndo cha kulia babu, sasa kila siku na sasa tunakunywa hivyo hivyo kama we, mbona tulii sasa? Ah, lagi, acha mambo. Lakini leo lazima nimlee mimi. Ah, sasa utamla vipi wa muhindi? Hata wewe sasa utamla vipi we? Lazima naye nimle. Ah!